Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza nao wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako mgeni katika Yerusalemu hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii, mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya 3 tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadhaa wa kwetu walitushitusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema wasione mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini wakaona vivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumuona. Akawaambia, heni msiofahamu, wene mioyo mzito ya kuamini yote walioyasema manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua. Kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile, wakarejea Yerusalemu. Wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kumega mkate. Neno la Bwana.
Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema na hiyo ndio asili yake. Wow. Kwanza ongereni kwa sababu ya safari mlioanza hapo. Naona wengine mlikuwa kweli mnajitahidi na mmeweza kufika mpaka hapa ambapo ndo hitimisho la safari yetu. Na mtu mpigie Mungu makofi kwa sababu hiyo. Ongereni sana. Pengine pia wale wawili walivyokuwa wanaenda huko, hiyo safari pengine ni safari ambayo inaweza kufananishwa pia na safari tuliokuwa nayo. Hata wale wengine ambao mlikuwa na safari, kwa sababu unajua baadhi yenu ukitoka pale nyumbani unataka kwenda mahali, unamuita tu boda kidogo, boda kwa ajili ya safari, unampa hela kidogo, basi anakupeleka mahali. Baadaye unapotaka kurudi, unampa tena kidogo, unarudi nyumbani. Lakini sasa hivi umefanya mazoezi kidogo, hata ukienda kulala jioni utalala vizuri. Wale ambao hamkuwa hata mnangorota. Unajua kungorota? Unajua kungorota? Mtangorota vizuri kidogo leo. Na basi kesho ukiamka na unahisi bado kuna vitu vidogo, unatembea tena kidogo kama umbali kidogo, alafu unarudi tena. Hiyo ndio namna kuifanya iishi. Sasa wapendwa, nimewapongeza, ongereni sana. Basi ni siku yetu kama vijana wa shirika la neno wa Mungu, na ni utamaduni ambao ni mzuri kabisa wa kutuweka pamoja, kuzungumza pamoja tunapotembea katika kipindi hichi cha oktava ya kuzaliwa ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amefufuka kweli kweli. Haleluya. Amefufuka kweli kweli. Haleluya. Safi kabisa. Wapendwa, kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anaitwa Margaret. Alikuwa anaitwa nani? Margaret. Na sasa watu wa Arusha wanaitaga Mage. Anaita Mage ama ni Mage? Ni Mage. Mage. Huyu anavuta kidogo pale mbele. Anaitwa Mage. Sasa Mage alikuwa na vichupa vya maji kama vile ambao tulikuwa tunatumia wakati wa safari yetu. Sasa walihudhuria. Kwa kweli Mage alibarikiwa kama tunavyobarikiwa na nyingine hapa nyingine. Kama kuna Mage na amebarikiwa pia, naye usije ukasema ni huyo, namzunguzia Mage mwingine. Sasa Mage akawa na vijana wenzake, na walikuwa na vichupa hivi kama tulivyotumia vya maji hivi ambao tulikuwa tunatumia wakati wa kunywa maji wakati tunatembea. Lakini kwenye vile vichupa hakukuwa na maji kwa sababu vilishatumika kama tulivyotumia hapo nje, alafu tukavitupa.